Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza. Na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza. Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako. Hello everybody, it's another day, another Friday, another episode of In My Shoes. And naweza kusema kwamba I feel really, really good to be here. Always a pleasure to be in front of your screens, kuwapeni entertainment like I always do. Quick question kabla sijaendelea, hivi unatumia mtandao gani wa simu? Mimi natumia Airtel. So why don't you join me tukatumia wote Airtel, ili tuweze tukaenjoy vipindi vingi, vingi, vingi vya In My Shoes. Katika kipindi cha leo tunaenda kwenye show moja kubwa sana. And guess who's going? I am, pamoja na crew yangu nzima. Tunaenda kwa ajili ya kumsupport Diamond Platnumz. Wakati wa kwenda, mimi na Diamond's crew tulikuwa tumepanda ndege ambayo iliwahi kufika. So huku nyuma kukaa kuna ndege nyingine ambayo ilikuwa ndio imembeba auntie, manager wangu pia alikuwepo kwenye msafara pamoja na Toto. While they were on the way coming kwenye hotel ambayo tulikuwepo, suddenly manager wangu kapata kaugonjwa fulani ambacho kalikuwa kako kwenye mabano, kwa sababu mimi mwenyewe sikuelewa, because tumeondoka vizuri nyumbani, kila mtu alikuwa yuko okay, hakuna mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Siwezi kusema ni kitu gani kwake nyuma, kwa sababu so fast kuweza kuelewa mpaka baadaye nilipokuja kukutana na watu wa tatu na kuuliza. Nilikuwa tunapata maumivu chini eneo la kitovu tu, maumivu ambayo siwezi kunyooka, siwezi kufanya kitu chochote. Ilikuwa kama saa mbili au saa tatu. Maana tumeingia kwenye gari pale. Akaanza kulalamika pale, bwana mimi najisikia vibaya, naumwa naumwa. Sasa mimi nikaanajua anazingua ujue. Kwa yangu bwana das. Nikufungue huko mimi na ugo bwana. Antisha masiara naumwa. Peti na Anti wako kama vile they are making fun of me. Ndio wako anajaribu kuonyesha kwamba wako serious, lakini katika hali ya kawaida hakukuwa na msaada. Yaani watu kama vile asdomo umo tu kwenye ngiri. Ndio hizo hizo. Hakuna kati ambao alikuwa na ile, alikuwa anataka kuonyesha msaada kwangu. Kwani zinakuwa mama? Mama anaumia kwa kwato. Hiyo hoteli tunaenda iko karibu na hospitali? Yeah, kuna hospitali mtaa huo nzuri tu. Everybody was very, very energetic. Lakini wamefika kwenye gari coming to the hotel, wakina auntie wanaanza kumuona ana change, anabadilika, anaanza kuwa mnyonge, and then anasema ana claim kwamba anasikia maumivu. Jinsi muda ulivyokuwa nakwenda, nikaa nahisi ile hali ina cheki kidogo kidogo. Tukafika mpaka hotelini. Tumefika pale, mimi nikataka kumbeba, lakini akakataa.
walipofika hotelini, I was very very excited kuwaona. Nikawa nimefurahi because walikuwa wameshasema kwamba wao sijui watawahi wao kufika. Sio kwa ndege ile ina kelele mwanzo. Tumwapita pale mtoni. Mama kama tuwapigia hata nje na fika mwisho. Tumwapigia hata nini? Nini? Unauma nini? You're scaring me. Naanza kuwauliza wenzake ambao wamekuja naye like anaumwa nini. Kila mtu anakuwa yuko ana beat around the bush. So mimi nilikuwa naona kama vile wananiactia because nobody was sick in the beginning. Nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufanya ombea miwili mitatu pale na Diamond nikakuta hali iko poa. I'm still like shocked kwa sababu sitaki kuamini kwamba naumwa yet pia nataka kuamini kwa sababu huwezi jua ugonjwa unaweza kumpata mtu at any time. So niko 50-50, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Most of the time my manager kama nakuaga sina makeup artist with me because I normally have my own makeup artist and what not. Lakini nikiwa siko nao, my manager ndo waga ananisaidiaga kwanza makeup, kwanza my hair, my outfit na kila kitu. Kuna clip ambayo nilikuwa kuirekodi ambayo ingeruka kwenye show usiku, nikaenda kumwamsha. Mimi nilikuwa natakiwa kufanya kama a short clip ya kumtambulisha Diamond on stage. Nafanya makeup ready to go to the shoot. Mbaya zaidi nimeenda kumwamsha nikiwa namwambia kwamba mimi naumwa, akataka nianze kumsaidia masuala yake ya nywele sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo nikazidi kupata hasira. And this time ana claim kwamba anaumwa. And I'm like, okay, so unaumwa and then so mi nafanyaje? You like mwanzo, unapenda samaki wewe. Eti. Basi ningekuja peke yangu ningejua moja. Wema, tumefika saa 4 saa hizi ni saa 8. Sijala hata kula kwa sababu ya kuamsha wewe ndio ukashutu. Well, I'm only human. Martin, please, as in seriously, what am I going to do with my hair? Do you know that I mean what I said you could take care of my hair on you? Oh, Wema, now I'm a hairstylist, right? Oh, really now? What's your name? Huh? Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza. Na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza. Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako. If it was RJ to do it, I would have asked RJ in the first place. Right, baby? You're right. Kwa kuna little bit of argument kama unavyomjua Wema. Martin, you know what? Ni bora ningekuacha da. As in seriously. Oh, because napenda kuja Mwanza. Naweza kusema it was really, really bad. And look at what, Martin? Take a look at what? What am I looking at? Na kile wako kinanikera zaidi kwa sababu alikuwa yuko na Romy Jones. Anaumwa nini kafika hapa tokea sijui ile nini wao walivyofika? Na ujogo nyama watakiwa kusema. Ugonjwa gani? Fano mwe mwingi tuna. Mati bwana. Kwa anachai na mama wako ongea. Wakawa na make fun of it. Yaani Romy Jones kama vile anataka mimi nifanye jambo ambalo nilikuwa siko tayari kulifanya. Wewe unafanya nini?
Yeah, funny. Yeah. I have nothing to do here. I'm just chilling, chatting with my babies. But keep on chatting with your babies. Don't think also we're going to go to the same home. We need to understand. What's the put a down, Martin? I'll go no, Martin. You got busy last night? Huh? Kama unavyomjua Wema kazi yake ni kupanic, akapanic, lakini mwisho wa siku tukaenda tukashoot. Thank you. Kwani wewe if you want to get your stuff done, ziwe done like properly. Ngoja watagaunga nyinyi. I'll be right back, baby. Martin, check my lips, Basti. Let us put some part on my lips up when you know how it looks. Sinaga grudges and sana sana when it comes to my kaka manager. What's up everybody? Nakuage. Diamond is gonna come on stage. You know who Diamond is, right? My baby, my one and only, my original soul. So give it up for him. I love you all so much. Enjoy his show. Mwah. Ay, usiwezi kucheza. Okay. Ebwana mwanza mambo vipi? Mko poa? Well, mi naitwa Emma Sepetu and as you can see, tuko in Mwanza and I'm just enjoying my view right here. Hey, my baby is gonna come on stage and I to perform bonge moja la show. Believe me, it's gonna be epic. So I hope you all enjoy it. From my one and only, my baby, my original soul, Diamond Platinum. Give it up for him, everybody. Love you all so much. Mwah, mwah, mwah. I can't move, oh my god, oh my god, oh my god, this is so fun. Kaka meneja uliendelea kwa sababu bado kukua kama akiniambia kitu naweza nika panic, which was not good for our health at that time. Wewe maingia twende. Naingiaje Martin? Napanda juu ya gari afu naingia ndani ama? Eh? Au. Wewe unafanya wewe unachangulia mbele baba uta. Sawa, mwambie akae katikati basi. Ndio foto kule. Tukafika uwanjani and pictures were taken kama kawaida nini spotlight flani hivi kidogo nini. Baada ya hapo ikaplayiwa ile clip ambayo nilikuwa namtambulisha Chibu and he went on stage. Guess who's gonna come perform on stage? My baby, my one and only, the original soul of mine, calling Diamond Platinum. Atakuja hapo tugonga bonge moja la show. Amani. Come on, come on, come on.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza. Na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza. Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako. Baada ya Chivu kupanda on stage, ikafika point akaimba nyimbo zake kadhaa. Kuna nyimbo fulani ambayo waga akiimbaga I really like, pale sehemu ya mwisho ile ambapo waga anasema gana mpenda, everybody goes like wow. Baada ya hapo akaimba nyimbo yake his latest release ya Mdogo Mdogo, and the crowd was I always drink and na enjoy gini kinywa, and most of the time waga nikishakuwa niko kwenye zone yangu, niko kwenye cloud yangu mwenyewe, whatever that goes on in my head anajua Mungu na malaika wake. Being drunk as I was, tumemaliza kufanya kale kashow ketu pale kati, and mwisho wa siku Chibu akanipa mic and sijui niliongea vitu gani. Support sana kwenye pamoja na kipenzi changu. Kwa wangu na kusupport sana.
After that, tukaondoka, kabidi turudi hotelini, wakina Chibwe had to like change. Tulivyotoka pale tukaenda club. So tulivyofika pale, spotlight was everywhere, yani kwa sababu kwanza yani he maana siju nilikuwa najiona diva gani, nilikuwa siju najiona siju malkia gani. I was all sexy and what not. Were there. So unajua tena pombe, we blame it on the alcohol. I must say we blame it on the alcohol. There's things that went down which really was sio so vizuri. No, if I die, I'm talking to me right now. You're talking to me? You're talking to me right now, alright? He's acting like a player in front of my eyes. Mnataka eti nikae. And I'm like, what? People give attention. Want to give him attention? Let me take my arm off. Cameraman wangu bwana Eric alishindwa sasa kuzima ile kamera. Tupakoni unita kushia kuwezi kunifanya kichochote. Kuwezi kunifanya kichochote. Eti unanirushia kuwezi unanipasua. But anyways, we thank God. Night iliisha. It was over. The next morning, kila mtu aliamka with new energy, new whatever. Kila kitu was okay. Kama ni kuombana na msamaha, tuliombana msamaha. Everything was okay. We blamed it on the alcohol and it was just another day. Tulimaliza, Mwanza tukaiaga, tukafika da, and mambo mengine yakaendelea. Thank you very much for being with me kuanzia saa 3:30 mpaka sasa hivi saa 4 kamili. And asante sana kwa Airtel kuwa one of the main sponsors of In My Shoes. I will catch you guys next week. Love you. Peace out. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza. Na kufurahi pamoja nao. Si
siogopi kutotimiza ahadi kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu natimiza. Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.